Karibu sana kwa hii episode. Na in this episode tuko na mwenzangu. Yeah, Dr. Dambel hapa. Kfagomon. Yes, na mimi naitwa Dickson Wambari. Sasa tunataka kudiscuss na mzee Dr. Dambel hapa. Kuna hii maneno yamekuwa kitrend. Na imekuwa imetrend kwa sababu kuna nyimbo fulani inaitwa Wamlambes, Wamnyonyes. Hebu Dr. Dambel nieleze, hii Wamlambes na Wamnyonyes inamaanisha nini? Aya? Kwani mjua Wamlambes? Ya, Wamlambes ni wale watu walikuwa kibaiba sukari wakiwa dogo. Ai Dr. Dambel. Ai tuna enjoy. Ah, Wamnyonyes. Ni watu walinyimwa kunyonya wakiwa dogo. Ai we bwana. Uko sure? Yes, ndio huyo. Ah, una enjoy. Hiyo type ya watu wa Mlambes, we usiwahi mwachilia nao. Weza kulamba pesa za wananchi bila huruma. Ramba mpaka za damu we. Za ndibangulu Ai, wacha zako. We ubawa wakishikwa na achiliwa, watu wajui kama anaweza kulamba zingine. Kuna pahali jamaa anasema hii jina imeshika wa Kenya, mpaka hata Mkenya kama akuko hostage situation na amejificha, mwizi anakuja tu anasema Wamlambes, alafu unaona wa Kenya anatokea Wamnyonyes. Tena basi afadhali Wamlambes. Lakini ule mtu anaitwa Mnyonyes, anafyonza. Huyo ni mbaya zaidi ana nyonya zote, hata Wamlambes za toshi. Sijui kwa nini watu washikwi. Dunia inaniboesha sana. Sijui simame nshuke. Wamnyonyes, Wamnyames, Wamnyonyes, Wamnyame, kitu gani? Fado kabisa. Ah, sawa kabisa, sawa kabisa.